Action. Hey, Fisa. Si ya kwa kile nyumbani ya na unaikata kama vile mnakatanga. Fisa, suwache ni malizia hii. Tusaidia, Fisa. Tukonja, tumekuja hapa kusaidia. Mindo, nikuleta Nairobi. Fisa, si umenunua ice cream na pesa yetu ya, Fisa. Si unalipwa na usuru yetu. Fisa, ndio umetuleta hapa. Hakuna haja usikie vizuri na si tukonja. Hiyo usuru unapeletanga kwa banki. Hii ni ile ya 50. Hii ni ile ya 50. Fisa. Unajua tulikuona vile ulikuja kwa barabara hapa asubuhi. Tumeona ume collect mingi. At least sisi pia tupatie hata kama ni so. Tuende tusukue na hata moja moja. Hatuna fare. Fanyeni hivi. Tukutokeni hapa. Tuwezi enda Fisa tukoja na unakula ice cream na unatunyima. Nimesema tokeni hapa. Fisa tusaidie. Kwa viatu wa Fisa. Unamwaga kwa viatu. Unaweza ukatusaidia tu. Fisa, tusaidie ice cream. Ndio watu tuwasaidie. Unaona